Hey. Acha. Ulizaa amenikomoa. Kwa taarifa yako, huwezi kunaweka kwenye chupa. Hali ya kuwa unashindwa kuwasaidia watu. Badala yake, wewe ndio unaongezea watu matatizo. Hivyo basi, ni zamu yako kuingia kwenye chupa uliloniweka mimi na kutoka sidhani. Labda mpaka Baba Karobo apone ndio utaweza kutoka. Ni muda wa kuingia ndani ya hili chupa. Hapana. Wewe Kisoda, ina maana wewe ni mchawi? Mbona mganga amekuogopa? Na kuogopa, kumbe ushatoka kule kijijini kwa bibi yako kuchukua dawa kumsaidia babangu. Mimi sio mchawi Karobo. Alafu siniogope. Wewe ni rafiki yangu. Mimi nakupenda. Ndio maana nataka nimsaidie babako. Lakini vita ni kubwa. Lazima tufanye njia iwe nyeupe ili kuingia katika ule msitu wa kale kuchuma dawa ya kumtibu baba yako. Kwa sasa nenda nyumbani. Sawa Kisoda. Kwaheri. Ndio sababu ya Baba Karobo kwa Kilemba. Na mmefanya mpaka sisi kuhangaika kumsaidia Baba Karobo kwa ajili ya ujinga wenu. Sasa chagueni moja. Niwarudishe kwenye pete au mwende msituni mkachukue dawa. Mimi naona ni heri tuende msituni kutafuta hiyo dawa. Hamna. Unasikia? Sisi naomba tu turudishe kwenye pete. Tukakae tu kule kwenye pete tulipokuwa. Martin, ndugu yangu, sikiliza nikwambie. Maisha kwenye pete mwenyewe umeyaona. Tunawezaje kurudi tena kule kwenye pete wakati tuna nafasi ya kwenda msituni? Sasa wewe pasa huko msituni unapajua. Wewe ushawahi kwenda? Ushasikia nani ameenda msituni na akarudi? Msituni kule hapafai babu. Nisikilize nakuomba. Tusijita jini nani? Turudishe tu kwenye pete. Nisikilize Martin, nisikilize. Msituni tuna nafasi nzuri ya kupona. Tuna nafasi nzuri ya kupambana. Tuna nafasi nzuri ya kurudi na hicho kitu ambacho tunataka tukakipate. Kwenye pete maisha ya kule unayaona mwenyewe, tunaishije kule? Pasa utarudi, una uhakika utarudi. Usimsikilize huyu dada anakuomba, tafadhali nakuomba usimsikilize. Turudi. At least msituni. Ni duniani tunaweza tukapata nafasi. Kwenye pete unajua ni wapi kule? Wewe kwenye pete mpaka sasa tunaona tunatembea tuko wazima tunapona. Kwenye msitu ule hakuna mtu aliyeingia pale msituni akarudi. Mimi ule msitu naujua pasa. Unawezaje kuishi sehemu hauli, haufanyi chochote kama binadamu? Wewe unawezaje kuishi? Mimi pasa huko msituni mimi siendi. Mimi bora turudi kwenye pete. Nye. Eh? Acheni kulumbana. Sasa nitamchagua mmoja kati yenu ili anipe jibu. Na hilo jibu ambalo utalisema mimi ndo nitalipitisha. Wewe hapa. Bas. Ni kwenye pete. Ni kwenye pete. Yaani rafiki yangu wewe ndo bogus. Najua utakuwa na rafiki kama wewe. Ni kwenye pete. Yaani unasije kufanya maamuzi ya kipuzi namna hiyo. Kwenye pete. Usifikirize dada, kwenye pete. Tumeisha. Bas, kwenye pete. Bora sasa ungenichagua mimi. Kwa kuwa mmechagua kurudi kwenye pete, mateso yataongezeka mara 2. Na sehemu ambayo niliyapeleka sio tena ile. Nitapeleka sehemu nyingine. Unaona? Si nimekwambia? Kwani hamna namna anaweza kaenda peke yake mimi nikabaki? Tunaenda wote, tulikuwa wote kama tulipokuja dada, kama ulivyoturudisha tunaondoka vile vile. Ipate siniko nimevaa mkononi. Imeenda wapi?
Bahati, umerudi? Ulienda wapi? Halobo, mimi nipo pamoja na wewe. Siwezi kukutupa. Wewe ni rafiki yangu. Lemi, unagoa rafiki yangu. Ndoa tamu. Kuenda kuna vitu vingi sana. Kinachokera unakosa uhuru. Muda wote mwanaume anakuchunga chunga tu. Mimi hiyo kitu ndio inanikera sana. Weremi, mwenzetu tunatamani nafasi kama ulopata wewe. Lakini wewe unaichezea. Halafu unasema una kero kwa vitu vidogo vidogo tu. Hebu mtii mumeo kwanza Lemi. Halafu kuna kijana hivi amekuwa faraja sana kwenye maisha yangu. Na inavyoonekana ananipenda na mimi nampenda. Ila kitu kimoja. Mimi domo zege na yeye domo zege. Yaani tunashindwa kuambia. Shoga yangu nishauri, nifanyeje? Shoga yangu sasa hivi vitu vidogo tu. Sasa unajua ufanyaje? Mwambie hivi, nataka kukumbatia. Akikubali, hapo kumpige busu. Sijui unanielewa? Kisha mwambie kwa heri. Kama kweli anakupenda, basi haturuhusu uondoke. Atakwambia ukweli wote. Niamini mimi. Wanawake wanaweza kutufanya tusiongee. Nimeligundua hilo mapema, hivyo nimekuja urafiki wetu uendelee kama kawaida. Najua mapenzi yana nguvu kubwa sana. Hata hivyo, siku ile umenikuta nimempigia mkeo magoti. Ningekueleza mapema usingenielewa. Naomba nisamehe rafiki yangu kwa kumpigia magoti mke wako. Izidor, mimi nimeshakusamehe toka mwanzo, lakini hofu yako ndio ilikufanya mpaka wewe uondoke. Lakini usijali, wewe kuwa huru na sina shida kabisa na wewe. Umeelewa? Wewe ni rafiki yangu toka kitambo sana. Sisi ni karibu rafiki mimi na wewe, kisa mwanamke. Tumeelewana? Sawa. Ninashukuru kwa kunisamehe. La saizi mume wangu. Salama tu. Ipi? Kwema ulipotoka? Kwema. Shemeji za saizi. Salama tu shida. Sasa mdogo wangu, kuna haja gani ya kunilaumu sana kiasi hicho? Kuna haja gani ya kunilaumu? Mama ameshakuja. Nimekuambia yuko hapa mjini. Kitendo cha kukwambia wewe sijakwambia kwa sababu sina simu mdogo wangu. Hakuna haja ya kunilaumu. Sasa unanilaumu nini sasa mimi? Kwa hiyo kaka, huyo mtu aliyomleta mama hapa kwako, kwa nini asingemleta kwangu? Na yule mtu alipofika, kwa nini usingeomba simu yake mnipigie mimi? Nije nimuone mama. Kwani ni mamako peke yako yule? Si mama wote. Lakini mpaka mama amefika, mimi sijamuona. Unadhani mimi najisikiaje? Unajua unaniongezea matatizo mdogo wangu. Subiria. Yule jamaa aliyendeta hapa mama, huaga ana tabia kuja hapa mara kwa mara. Kama atakuja, nitamwambia. Hivi kaka, nikuulize swali. Kwa nini unapenda kuniambia sentence kwamba napenda kukuongezea matatizo? Sio mara ya kwanza, mara ya pili kuiongea. Mimi ni kaka yako. Na ninapokuwa na matatizo, wewe unatakiwa utafute namna gani ya kunisaidia matatizo yanitoke. Badala ya kunisaidia, unakuwa unanilaumu. Sikiliza nikwambie. Unapokuwa na matatizo, alafu mtu akakulaumu, hayapunguzi matatizo, bali anayaongeza matatizo. Sasa ndio maana mimi ukinilaumu, yani nahisi kama kichwa changu kinavurugika yani mdogo wangu. Lakini kaka, inapaswa ujue kwamba kukulaumu kwangu mimi na kukulaumu kwa watu wengine kuna tofauti kabisa. Mimi sio kwamba nakulaumu kwamba napenda, ila nakuwa nakulaumu kutokana na kitu chenyewe kilichotokea. Na uko unaniambia kama kaka mimi nakuongezea matatizo. Muda mwingine mimi mwenyewe na matatizo. Unadhani matatizo yangu nitamwambia nani kama sio wewe? Na wewe kauli yako ni hiyo hiyo. Unapenda kuniongezea matatizo. Kauli yako mimi inaniumiza na siipendi kiukweli. Haya, mimi nimemmisi mama. Nafanyaje? Unaweza kuwa umemmisi mama,
lakini yeye hajakumisi kulingana labda na tabia vyako. Kwa nini alivyokuja hapa hajaniulizia hata chembe, Kizibo mdogo wako yuko wapi? Mama tumezungumza naye, hata kukuulizia hamna. It means sasa inabidi ujirekebishe kwamba mimi nakosea wapi. Sawa, ni mzazi wako ametuzaa, lakini kwa nini akuulizii? Sometimes unajaribu kuishi na wazazi vizuri, anakuwa nakumisi. Wewe ni mtoto wa kike, lakini mama kaja kanizungumzia mimi, kaondoka. Kaka, unasikia maneno yako unazungumza? Unajua maneno yako ni mshale na yanachoma moyo wangu. Kaka, naomba nitazame machoni mwangu. Kaka, yule ni mamangu mimi. Kaka, yule ni mamangu mimi. Nitolee uchimvi. Naomba uondoke. Sikukatai wewe ni mdogo wangu, lakini naomba uondoke kwa sasa. Naomba uondoke mdogo wangu, sije nikafa hapa bure. Kalobo ananitegemea. Ni damu yangu. Natamani aje asome. Kwa hiyo hapo cha msingi kinachorudi kwenye akili yangu mimi niweze kusimama tena. Mwanangu asome. Alafu unaanza kulialia hapa. Naomba uondoke. Au ngoja wifi yako aje. Mwambie mwende mkamtafute mama alipo. Yupo kwa Makingi. Wewe haunipendi wala mama hanipendi. Leo ndo nimeamini haya na naondoka kaka. Bakalobo, shikamoo. Maraba, ujambo? Si jambo. Baba Kalobo, nadhani unajiuliza sana kwa nini nachelewa kukuletea dawa ili uweze kusimama katika hiko kiti. Ni kweli ninachelewa na unahitaji kupata dawa hiyo, lakini sehemu inayopatikana hiyo dawa ni katika ule msitu wa kali, na huo msitu ni vigumu mtu yote kuingia. Ili uingie katika msitu huo ni mpaka utimize kiapo cha kusaini na kuchinja. Kwa maana hiyo, muda wote natafuta namna ya kuingia katika huo msitu. Nataka nipate njia isiyokuwa na madhara. Hivyo basi, na kuomba uwe mvumilivu sana Baba Kalobo. Muda wote dawa itapatikana na utapona tu Baba Kalobo, usijali. Umenielewa Baba Kalobo? Kweli binadamu nimeamini kweli hawana jema, eti kisa mali wamenifanyia husuda nikawa kilema, na mke wangu baada maisha magumu wakaamua kwenda. Nateseka na mwanangu, ila ipo siku ihali itakuwa vyema. Kumbe jina Mama Lecho alienda kuolewa. Ameolewa? Ndiyo baba. Sasa kwa nini ameolewa kimya kimya? Kwa nini Mama Lecho hajanipa taarifa kwamba anaenda kuolewa? Na nina njaa kweli. Mimi nimekaa muda wote nasubiria labda Mama Lecho anaweza kaleta chakula. Na Mama Kalobo mwenyewe hayupo, hata angepika. Usijali mume wangu. Chakula hiki hapa. Mama Kalobo, hichi chakula umetoa wapi? Nakumbuka nimeshinda mwenyewe hapa nyumbani. Wewe ulikuwa haupo. Moto umewashwa saa ngapi? Na umepika saa ngapi? Yaani wewe umelia una njaa. Mimi mkeo nakuletea chakula unakikataa. Pone kakile mwenyewe sinde? Nenda kale. Sioni wivu. Nenda. Shika. Hapana. Siwezi kula chakula chako. Ondoka nacho, maana sijui umekitoa wapi.
kweli binadamu. Nimeamini kweli hawana jema, eti kisa mali. Wamenifanyia husuda nikawa kilema na mke wangu. Baada maisha magumu wakaamua kwenda, nateseka na mwanangu, ila ipo siku hii hali itakuwa vyema. Unahangaika mwenyewe na muda mwingine nakuonea huruma, natamani nikusaidie ila siwezi, nashindwa hata kunyanyuka. Tegemezi langu ni wewe, ila muda mwingine roho yangu inasita. Naona kwa kuwa ni mtoto wa kike, mzigo mzito sidhani katafika. Mwanangu vumilia, Mungu atatupa tena. Kama kusoma utasoma tena. Mwanangu vumilia, Mungu atatupa tena. Umasikini utaisha mapema tu, usichoke mwanangu. Binti yangu, binti yangu, binti yangu, binti yangu. Nitapambana baba mpaka nihakikishe umepona, na wala usiwaze kusumama, nipona wewe atabariki Mola. Na wala usiwe na shaka baba, niamini naweza fanya mazito, iwe kwenye shida na raha, utakuwa na mimi, haya yote mapito. Kinachoniumiza kichwa, sijui ni lini utapona. Kama siwezi kukuambia navyojihisi, roho itakuchoma. Kinachoniumiza kichwa, sijui ni lini utapona baba. Kama siwezi kukuambia navyojihisi, roho itakuchoma. Ila nakupenda baba, baba yangu.